Castanía. ¡Beyond the Shoreline! ¡Mira con él! ¡Beyond the Shoreline! Andrews Akidia. I'm from 6H Jail, Kisutu Girls. Today, tumekooperate na School Ocean Cleaning Program, ambapo tumekuta Lenda Breed Beach. Tumekuja kufanya usafi wa beach, ambapo wametufundisha ni namna gani ambapo tuweza tukaokota takataka ili tusiwe affected. Tumepata uzoefu mzuri sana kujua aina mbalimbali za taka ambazo zinapatikana pembezoni mwa bahari. Wanafunzi wakiwa wapo educated katika kufanya conservation ya bahari na katika kuprevent zile kutupa wastes, kutupa inorganic particles ambazo haziozi katika bahari, inaweza kusaidia katika kuprevent kiwango kikubwa cha kufanya effect katika bahari. Na wito mkuu kwa wadau wa mazingira na wadau wengine ambao wanaguswa na namna bahari zetu zilivyo na au fukwe zetu zilivyo, basi watuunge mkono ili tuweze kufikia jamii kubwa kabisa ya Watanzania na mwisho siku kuweza kuwa na fukwe na bahari safi. Kwa leo tulivyofanya, tumejumuisha wanafunzi ambao tunaamini ni vijana wa taifa la leo na taifa la kesho, na tunaamini hawa ndio wanaenda kuwa mabadiliko katika jamii yetu katika kupambana na hili tatizo la uchafuzi wa mazingira, lakini uchafuzi wa bahari.